kwa majina unaitwa nani na tuzungumzie bunge pia. Kwa wewe pia kwa hawa saba uko na imani nao ambao wamekubaliwa majina yao wamekubaliwa uko na imani nao? Mimi kwa majina naitwa Malusha ABED. Na ni kiongozi wa mashirika sio ya serikali hapa kaunti ya Taveta County. Na nashukuru sana kwa fursa hii kwa sababu zoezi la kuvet hawa nominees wa county ya nafikiri kongole sana kwa uongozi wa bunge yetu hapa ya county kwa sababu ilikuwa wazi ilikuwa live kote nini katika mitandao ya kijamii na wengi tulifuatilia hatukupata nafasi labda ya kwenda kule kwa bunge alafu pia pongezi pia kwa uongozi wa bunge kwa sababu pia pale bunge wametenga nafasi ya public gallery watu kama 50 wanaweza keti wakafuata zile shughuli zile za bunge ya county na hata pia kuna watu walioenda na pia wana habari kwa hivyo pongezi sana nini kwa hilo na waendelee hivyo hivyo pia kwa haya kwa shughuli zingine pia za bunge waendelee pia wao wanafanya hivyo tukija kwa swala hili la vetting ambalo tulio kama public sababu lilikuwa live tulifuatilia wale walioenda pale wakasikiza wale tuliofuatia kwa mtandao pia tukafuatia so wameniuliza wale saba kwa maoni yangu yale niliwaona vile walivyojieleza nafikiri walikuwa sawa wale kwa maoni yangu walikuwa sawa kwa sababu ukiangalia huyu bwana wa finance bwana Katu Mzenge nafikiri ana tajriba kubwa ana ufahamu yuko na relevant experience competence pia yuko nayo alionyesha sababu vile alikuwa anajibu na pia kupeana miundo msingi ama miundo mbinu atakazoweka katika ile ile wizara ukija kwa kijana huyu Granton Granton Mwandabiro ama Granton Samboja kijana pia amepewa ile ile wizara ya masuala ya maji pamoja na climate change pia yeye waona ni kijana na nafikiri gavana anaonyesha imani yake kubwa sana kwa vijana hata yeye alisema yuko kijana wa miaka 32 lakini ana masomo ya kutosha ya ku ana masomo ya kutekeleza hayo kwa hivyo ana kusoke masomo yuko sawa kwa ile masuala ambayo amechaguliwa atimize pia na ufahamu na ile experience yuko nayo pia ya kutosha kwa hivyo pia ilikuwa sawa ukiangalia kwa wale saba pia nafikiri kwa hao wengine kina Bi Josephine au Alanza mining pia alijieleza na kuna nilipendezwa na aliposema kwamba yeye amekuwa akijitolea ni kama alikuwa mwana kama mwanaharakati amekuwa akitetea haki za ardhi ya watu hapa Taita so ungeona wazi kando na masomo kando na ile experience lakini ile yeye kwamba amekuwa proactive akijitolea hata bila kulipwa ama kufanya chochote alikuwa nafikiri ile kazi pia anaiweza so kwa hao saba hao ambao nimetaja sio kama kuna wote ambao nimeacha nafikiri sina tashwishi na yote ambaye yuko sawa kulingana vile nilivyoona unadhani MMC wanaanza kumpiga vita mapema Andrew Madime sijaona kama wanampiga vita kwa sababu okay sasa tuje sijaona sababu tangu nafikiri alipeana nominees 10 si ni kweli wanne ndio pekee yake ambao hawajafanya nini ambao hawajapitishwa kwa wanne maoni yangu kuna wengine siku sijaelewa na nafikiri katika mitandao ya kijamii jana jioni hata leo asubuhi kuna Biriga alipotoa ile report mimi nikauliza kama vile bunge la taifa National Assembly ilitoa ile report ya kuchanganua wale nominees wa zile wizara za serikali kuu ama serikali ya taifa na baada ya hiyo ripoti yao walipoitoa kabla kwenda kuiweka katika bunge wazi walitoa ripoti. So nikamuuliza yule Biriga ndio umetuambia haya yote lakini ungetuelezea kwa hawa wamekubaliwa kwa kifupi kwa muhtasari hawa wamekubaliwa kwa sababu they have the relevant experience, the relevant qualification. Na hawa ambao wamekataliwa, wamekataliwa kwa sababu ya 1, 2, 3 kwa kifupi. Yeye akanijibu kwamba hii ripoti itakuwa iko kwa county assembly uje utafute sababu kwa nini kwa saizi ili swala ni swala ambalo ni la public interest sababu tumefuatilia pia ile nini ile approval ya hii report kutoka kwa ile kamati kwenda kwa nini katika bunge lote kama vile ilipofanyika pale National Assembly lakini ilipofika pale ile makubaliano ya MCAs yale kwa wale kwa wote uliona katika bunge la taifa sababu tumekuwa tukifuatilia bunge la taifa kulikuwa na mjadala kwamba kulikuwa na tofauti ya kimawazo ya wengine ya nini hao nominees unaona hata walikuwa wanasema
ya kama fulani Biisha Jumwa labda yeye alikuwa yuko na kesi kotini, kesi haijamalizwa, lakini watu wanasema uko wewe hata kama uko na kesi kotini you are still not guilty until proven guilty. Kuna wengine ambao walikuwa na maswali mengine ambao hawakuweza kujieleza ya kama Bi Malonza, unaona, na sio ukiangalia kimasomo yuko sawa, ana experience, unaona, so kulikuwa na tofauti ile na wakadebate, lakini kesho yake wote walipitishwa. Lakini hapa niliona kwamba ile ripoti ilipo yule naibu wa speaker alipotoa ile ripoti akasema kwamba tungependa hii ripoti basi iweze kuwa adopted vile ilivyo, na ikiwa imepitisha hawa saba na hawa nne, nikaona ile the high zavit walikuwa wengi sana. Sasa unaona, sasa hapo nikashindwa, nikataka kujua sababu za kwa nini hawa wanne hawakuweza kupitishwa. Na nafikiri wenzangu wamenena, kama mimi yangu nilifuatia bi kama bi Christine Zige. Alijieleza vizuri. Ya? Alijieleza vizuri sana. Alijaribu. Ya? Siwezi sema nitasema alijieleza vizuri. Nilikuwa natarajia hata yeye pia atakuwa kati ya wale ambao watakuwa nini? Wateuliwa. Ndugu Mwandaviro ni mtu pia tunamjua. Amekuwa ni mtu yaani tunamjua hata ni katika jamii, unaona, ule utulivu wake, ile hekima yake. Alijibu, alijaribu, lakini sasa pia hiyo hatukuelewa. Yule bwana wa agriculture kama zangu alivyosema kidogo pale alistruggle, yani alikuwa na wakati mgumu wa kujieleza. Unajua swala la agriculture, kama hauna, kama hujui unaona, si kama masuala mengine. Kwa hivyo yangu tu ni hayo, ni kwamba nafikiri, naona sasa hizi kabla nijapa katika haya mahojiano, Biriga ameshare katika hiyo grupu ya WhatsApp kwamba hiyo ripoti imetoka. Ishatoka. Hasa nitaangalia ile ripoti. Tuone kama imetoka. Nafikiri tutawapigia simu tuambie kwamba, na pia tutashare. Pia nyinyi muangalie kama wanahabari pia, si mlikuwa pale wakati wa vetting. Pia nyinyi muangalie kwa sababu mlikuwa pale, nyinyi pia mna maoni yenu. Mnachukua maoni yetu, lakini tungependa wakati mna ripoti hii, sisi wananchi tuliona vile walikuwa wanakuwa vetted. Nyinyi pia muangalie mlikuwa pale. Hii ripoti pia muichanganue. Imesema kwa nini hawa wanne hawajapitishwa. Sawa. Ndio isiwe kwamba ni siasa ama hawajapitishwa sababu zingine. Nafikiri haya ndio atakuwa maoni yangu. Asante sana.